my name is Peter. Nataka tukia da kidogo. Nikuwa nawafundisha how to do fast data, okay? Okay? What is entailed in this kit? Naonesha how kutumia. Nitawafundisha kufunga muscle bleeding, how to identify a live glistening blood, okay? Nitawafundisha how to use a tourniquet na how you can improvise a tourniquet. Nitafanya hivyo within a few minutes before the future. Maru utakuwa unashukia, ukipata kitu yenye unashika kidogo, well good, itakusaidia. Sawa sawa. So, kwa hii gari, hii ni tangwa first aid kit. Pata mtu ana bleed, hii inaweza kusaidia. Inaweza kusaidia vizuri sana. But now we need to understand the things which are inside here. Okay? So, kwa hii kit, una kitu tanga na blanket kule ndani. Tuko na gauzes, tuko na sterile gauzes pale ndani, tuko na clip bandages, okay? So, naonesha kidogo tu. So, nakuja, unafungua. Already ilikuwa imefungwa. Kuna vitu nafunga pale juu. Nakuja na twist kidogo unafungua. Ukishafungua, pia hizi nafunguliwa. How do you open this one? Nakuja nafika hapa hivi. Sore, nafungua hivyo. Ndio. So, ukishafungua hivyo, hii inatangwa thermal blanket. Ni thermal blanket. Ni kubwa sana. Nikifungua saa hizi inaweza funika mama mkubwa na mfunika wote kabisa mpaka anatosha kule ndani inabaki huko chini. Thermal blanket. Natumikanga wakati mtu ameenda into shock. Wakati amevunja damu mingi sana, so unamkapa unamfunika ndio atisi kwa joto, ama kama mtu ameingia kwa maji amekuwa na baridi mingi sana, unatumia hii. Ukimfunika ndio anakuwa na joto. Tuko pamoja? Nitaunga thermal blanket. So bando tuko na thermal blanket hapa ni mingi. Tuko na gauzes swabs in case mtu amegwara kidogo, unataka kuosha. Unaweza kata hii kidogo unamuosha nayo. Sawa sawa. So, hizi zinatumikanga wapi? Okay. Just check. Have a look. Hizi vitu inatusaidia, okay? Hii ni ya kufunga kama mtu amekata after umemuosha na hiyo kidogo unafunga nayo. Ni sterile. Unakapa nayo una protect nayo, okay? Ya tisa sikuwa navunja damu mingi. Now, ikishatoka kwa hiyo, kuna just basic things. I want you guys to understand. Ikuja kwa hii ya juu. Sorry. Hii inaitangwa. Hii ni mouth to mouth. In case unataka kuresuscitate mtu, unataka kumpulizia hewa kwa kifua, natumianga hii. Ukimpulizia na hii, hewa haiwezi rudi, haiwezi rudi kwako. Inaingianga tu peke yake, haiwezi rudi. Okay? Hii ni ya kutumia wakati unataka unajuanga CPR, unasikanga mtu anafanywa CPR. Mnyo mtu CPR ukata unataka kumpea oxygen, unapulizia na hii. Unaona athiri mdomo yake, unampulizia. Now, kutoka kwa hiyo, kuna sterile gauzes. These are called sterile gauzes. Ukikata hii, kama kidonda yake ushaosha, sasa unafunika na hii. Inatumika aje? After sasa umenini, umemuosha kidogo, you need to cover with this one. Na pia inatumika kucompress. So, hii ni Elastoplast. Tuseme for example alikuwa amekata mali kidogo sana. After umeosha unaweka na hii tunanunua pia kwa duka, inatangwa Elastoplast. Na kusekiwa mali kuna vunja damu. Okay? Now, makasi ni ya nini kwa hii kiti? Hii inaitangwa ni makasi kwenu, lakini inaitangwa trauma shears. Expression utawapata utapata kwa watu ambulance ama watu wengine special forces. Unakwanga na hii. Hii now, for example mpata mtu amegongwa na gari. Hawezi mtoa ngozi ndio. Unaweza tumia hii kukata. Unakata hiyo nguo yake kidogo ndio uweze kuona ni mali anatoka down na wapi. Tuko pamoja? So, sasa ni safundishe hivyo. Nataka sasa niingie kwa major bleeding, how to stop major bleeding, how to identify a life threatening blood. Okay? First thing belongs to you and me. Who is a first aider? First aider is someone who does something other than nothing. Okay? Hiyo inaitangwa first aider. Hii sasa unakuja na fist hivi, kuna kitu hapa tunafunga. Tunafunga hivyo. Sasa ifunga hivyo. Now umesakiwa. Hata niwaoneshe what we call tourniquet. In my bag, I have something which we call tourniquet. Now, this is bleeding because bleeding is the leading cause of death in Burundi, and Kenya is among the communities suffering from this problem. Okay?
hiyo bagi yangu nataka hapa sio. So hii inaitwa tourniquet. Tourniquet. Tourniquet inatumikanga na military, military people kwa wanafanya special forces, kwa ambulance ama kwa hospitali. Wanapenda tourniquet. A tourniquet you will use when applying the same alike. Okay? The clothes you are wearing, hizo nguo zote umevalia ni tourniquet. But now we need to know how to improvise it. So when do we use a tourniquet? Tourniquet inaekangwa wakati mtu amevunjika mguu, imekatika yote iko chini, for amputation, okay? And then you can also improvise. Tuseme mtu alimekanyanga wewe mguu. Mguu imesia kwa kabisa, imecrash, ndio? Mguu ni mzito. Ikanyanga wewe, hata ukikuja ufunge na material, any material, you cannot stop that bleeding. Unless now you use a tourniquet. Now, nataka mtu anisaidie mkono. Yeye ndio uko karibu, ndio? Nafanya na demonstration hapa kidogo. So tourniquet unaweza jiweka, you can apply tourniquet to yourself ama kwa mtu. So unaweka aje? Tuseme for example hii mkono yake iko chini yote imekatikia hapa iko down. So uwezi funga hiyo damu na kitu kingine, si ndio? We need a tourniquet. Now unakuja unaweka tourniquet tunambarisha hivi. Okay? All right? Tuko pamoja. So ukishaweka hivi unaileta hapo. Hii inatumika aje? Hii inatumika ku tighten. Tighten kidogo kwa uchungu kidogo. Unazungusha hivyo mpaka hapo. Kwa tight na sio uchungu. Okay? Then from there sasa imekuwa tight. He is not bleeding, okay? If you are bleeding, bado anatoka damu naweka hapa juu yake, ingine on top of it. Now, what do you do with this? Just have it atoka, then secure it this way. Imeandikwa time. Tourniquet inaandikangwa time, akienda kwa hospitali, the doctor will know this patient ama this guy should amekata tourniquet for 1 hour, 2 hours, 30 minutes. People have been here lifted with a tourniquet in their body more than 5 to 10 hours. They have survived. Lakini, we passengers, tumetoa watu kwa gari, we have not stopped the bleeding. Tunawapeleka kwa hospitali, tukifika kwa hospitali, kwa resort. Amefika katika hali mbaya. Now, how do we improvise a tourniquet? Now, I will use this one. This is inaitwa crepe bandage. Crepe bandage unaitumia kama tai, pia tai unavalia ni tourniquet. Nguo yangu kama unaweza rarua ni tourniquet. Sawa sawa, hiyo yako. Whatever material you have, use it to do what? To improvise a tourniquet. Sasa mkono tena. So mkono yake ndio hii imekatikia hapo, si ndio? Nakuja nafunga hivi. Yangu iko na kijiti na ku tighten. Do you have? Yes or no? For now you don't have. Akwata kijiti yuko chini, yenye yuko tight. Ngumu kispoon, metal. For me, itatumia pen. Nakuja unaweka hapa hivi. Nafunga hivi. Ushafunga hivi, what do you want now here? You need to tighten, si ndio? Haya, unazungusha hii kidogo. Unazungusha na ufungu kidogo. Paka sasa ikija kuwa tight. Now, you may kuwa tight, you need to secure it in place. Siko tight. Is it tight? Is it bleeding? Yes or no? If yes, we can put another one here, away from the first one, okay? The guy is safe. Ikiwa ni kwa mguu ni kwa mkono, tourniquet is applied to upper and lower extremities, whereby ni mguu na ni mkono, okay? Sawa sawa? That's how we improvise a tourniquet. Umeelewa kidogo? You can improvise one. Unaweza improvise, ndio? Ama unaweza improvise. Good. Now, kama unaweza improvise tourniquet, that's how we improvise it. In case umeshika damu, usiogope damu. Enda kwa hospitali, kwanza nawa mkono, okay? But make sure you stop bleeding, nawa mkono, ukifika kwa hospitali. Tell the doctor you touched the blood, ama kashoto alikuguza. Ndio, hakuna makosa pale, hakuna daktari ameshikwa na mgonjwa akakufa kwa sababu ameshikwa na damu, ndio? Now, tumemaliza na tourniquet, ndarudia tena. A stands for alert. Umeona kwanza mtu ameshutiwa, ameanguka chini, ndio? Anakuja damu, una alert. Maybe police ama watu wanafanya kwa ambulance, ndio? Ama unaitwa for la backup, okay? B ina stand for bleeding. Na C ina stand for what? Compression, ina compress, okay? Tuseme nao ni mkono yake. Sorry, mkono yake. Kwa ile mkono, hako na deep cut wounds. Sige mkono tena baba. Sasa tuseme atavunjika lakini deep cut wounds. What do you do? We need to pack that particular point. Unapack hiyo mkono vizuri. You pack it. Packet, then from there you need to secure it in place. Is it secured? The guy is not bleeding. If they are not bleeding, they are okay. What I mean that, don't take someone to the hospital while they are bleeding. We need to stop bleeding from the position they are seated in. Sawa sawa? Are we together? That is how we do first aid. First aid is someone who does something rather than nothing. Use whatever material you have, improvise. Because if they continue bleeding, I said bleeding is a process. If not stopped, it will stop by itself. Are we together? Now, what happens? Menda ukoshago, ama menda tao,
jamaa anakuja anajaribu kukuibia simu. Unaona vingine wanaume wanakuanga, si ndio? Anakuambia bring your phone. Unakataa na bring, bring. At the end of the day amekudunga. We have an impaired object in the chest. Now I use my hand as a chest, okay? Hii ndio chest, eh? Amedunga kisu. We have a penetrated object within the chest, si ndio? When you come, don't pull it back. Don't pull it out. Don't remove. Usitoe. Tuko pamoja. Instead what you do? Tengeneza donut. Donut ni ngumu. Zile tunanunulianga watoto, yenye kana kashimo katikati kilitangwa donut, okay? Unatengenezea donut hapa. Kisha kuwa donut. Kuja na hilo donut yako eka hapo. The moment you make hapo, you stop one. For one, you stop what? Infection, hakuna infection, then bleeding, okay? Then secure aid in place. Secure aid in place. Is it secure? So what do you need? What do you need? Ukimtransport yanaenda kwa hospitali, take them to the hospital, leaning on the side yenye wamedungwa, na upande yenye wamedungwa. Tuseme nimedungwa hapa, nipeleka na hospitali nikuwa hivi, nipeleka nikuwa hivi. Ukinipeleka nikuwa hivi, damu inakuja inakuwa na build up to the second lung. The second lung will collapse. We don't want that, okay? Are we together? Nashika kidogo, okay? Now what happens? Mjamaa alidungwa, na moja alimdunga alitoa. Mmoja alimdunga alitoa. So kama ulidungwa na mtu ametoa, we have something we call sucking chest wound. So when I am breathing, in a breathing, it's opening, see you? Opening the chest. It is treated very serious. Okay? When I breathe in a breathing. So what is the management of sucking chest wound? Ukikuja use any material yenye iko clean. Unaweka hapa, don't put inside, okay? Don't put in inside. We have covered na clean material. Then look for the polythene paper. Eka polythene paper juu yake. Ukiweka hapo, use any material to secure it in place. Why do you do this? We do this to avoid the penetration of air from outside. Isikuje ikaingia kule ndani. Ikiingia ndani, what is happening? Kuna accumulation of air na blood, ndio? Itakushika the second lung, ita collapse. Ikikollapse, you will not breathe. That's how we do what? That's how we treat. That's how we treat what? A sucking chest wound. What if huyu mtu atavunjika? Si ndio? Ana opening the chest. Lakini umeenda kumpindua. Ukienda kupindua mtu unapata mara ziko nje. Hata niwaeleze bila mara zinakuanga. Hizi ndio mara ziko nje, okay? Hizo ndio mara. Ukipata mara ziko nje, don't return them. What should you do? What should you do? Mara zikuwa nje hivi, ndio mara. Mwenda kupindua mtu kipata siko inje. Usiogope. What should you do? Chukua masai leso, kaba this way. Hilo wa mama na jifunganga leso. Funga yu mtuma wako hivyo. Today is first day that I'm teaching you. Tomorrow ama the end of the day mkirundi. Mtauziwa vitu vingine kwa gari. Peanut, maji, buy, drink water, is healthy. Kula peanut, ukwe na energy, okay? So funga mjama wako hivyo. Hauja rudisha ndani, sidio? Unaweza rudisha una prick na kucha, mimi kume toboka, sidio? Ama rudisha na mawe. So kifunika hivi, ako safe. Kuna maji kwa bagi? Yes. Ama no, kwamba mtu wako mwagilia maji hapo juu. Mara spenangi kitu ni kodra. Kodrai, atakuwa safe, atakuwa safe. Ako safe, sidio? And that is what is called fasting. Okay? Now, what is nose bleeding? You are nose bleeding. If she is nose bleeding, what is the management of nose bleeding? When you unafanyanga, unaikiranga mtu kitu hapa, unaraisha na mgongo. Sidio, unafanyanga hivyo. Don't do that. Unaraisha, they are still nose bleeding. Only that they are swallowing the blood. Wanameza. So, sit and lean forward, a bit to a bit, hapa, 10 minutes. Kiatiria utapata, nothing will take place, okay? Kama anavunja damu, shikiria again for another 10 minutes. Are we together? Ikipita that 10 minutes kama bado ana usbleed, hiyo si yako, it belongs to a certain doctor, aende kwa clinic. Are we together? Okay? What is fainting? Unapata mtu akifaint, most of them wanakukanga na mbele, okay? Hii ndio hali. Mapua na mdomo imefungwa na hali, sindio? What is happening here? They are breathing, but the breathing is not adequate. At workplace, what do you need? When you come, touch them, orai na mgongo, inua miguu. Ukiinua miguu, damu itafika kwa brain. Ikifika kwa brain, watakuongeza in next 5 to 10 minutes. Are we together? Tuko pamoja? Nose bleeding. Sisi wa mama, kule nyumbani, unakatakata mboga. Bahati mbaya umejikata kidole, okay? Ukijikata kidole, don't put salt. Usieke majani chai, si mnaekanga? Yes, mnaekanga. So, usiambie baba niletee chumvi, ekelea shikilia na kitambaa hapo. 5 to 10 minutes, apply pressure. After 5 to 10 minutes, no bleeding. Cover it. Funika. If you have the knees, medical attention, let them go to the hospital for the management.
Are we together? Nani ako na swali? Nani ako na swali? Okay, mtu ako na kifafa, epilepsy. Sijui kwa nini tunatoa ulimi nje. Unapata mtu anashika mtu hivi, anasikia ulimi anatoa nje. Don't do that. She has convulsing, okay? Nimerealize hivyo. Hold them, allow them, assist them to go down. Siyako chini. Don't hold on to them, okay? What do you need here? Kama umemshikilia, bando ana convulse, sindio? But what is happening? Anashikwa na bruises kwa mgongo na kichwa. Si umeshikilia vizuri, sindio? Don't hold on them, okay? Then, allow the convulsions to go away. Chukua back, ekelea mahali kitu inagonga. Siseme kitu inagonga huku. Si ana convulse hivi. Akigongea sasa chuma, atashikwa na trauma. Ataanza kubleed, okay? We don't want that. Ukiekelea bag yes, it bleed. Then what next? After the conversions zimeenda away, maybe amejikojorea, amejikojorea. Akiwa amejikojorea na umerealize that, just cover them. Why do we cover them? We cover them now to avoid what? Shame, aibu, sindio? Nasema, ai, mimi nimejikojorea na watu kila mtu ameona. The first attack may be what? Because of what? Panic. What will happen? Nashikwa na second attack, sindio? So what if, swali yangu ni, kama ameuma ulimi, okay? Ndio mnataka kuuliza. This is the tongue, the guy is still conversing, sindio? Ndio ana twist bado. Meno yake ya chini na juu inua kidogo. Inua ulimi ikiingia down, tilt their head. Tuna tilt their head, to allow the secretion, mate itoke nje, asikuja na choke. Choke, kungongwa na mate, okay? Ndio, management of what? People, wenye wako na asthmatic attack. Hali hako na swali? Ha? Before ni malize, nataka kukava asthmatic attack. Umeenda vacation, Mount Longonot. Uko kwa mzitu. Ana inhaler, ameshikwa na asthmatic attack. What is the management of asthmatic attack if we don't have an inhaler? Now, allow her to sit and lean forward, okay? Aketi kwenye meketi, lean forward. Then cover them, unafunika aje. Unafunika hivi. You are inside the blanket, sindio? Because umetoka na roho umekuja huku Ruiru, umeanza kunyesha, sindio? The asthma imemshika, ameanza kuwa na difficulties in breathing, sindio? So what is the trigger? Kama baridi ni imetrigger, what do you need to do? Tunasemanga, remove the casualty from the problem, or rather remove the problem from them, sindio? Ona uta mdoa kwa gari, what do you need to do? Kama ni baridi, unika yeye na material, either a jacket, ama kikoi, masai lesa you have, unika. Ndiye kwa blanketi done. Ndiyo kwa blanketi, ukibreathe in and out, hewa inakuwa inasaradi pare. Kisha kuwa warm, sindio? Kama ni baridi, utapata hewa imeanza kufunguka, ataanza kukwambia, hey, nasikia vizuri. Nasikia kwa mgongo. Sit down, lean forward, okay? Then from there, kutoka atakuwa sawa. Kama ni perfume, ayesi ingia madu mefumika, kwa blanketi ayesi ingia, sindio? Dusty band, ayesi nini, ayesi ingia. Now what happens? If in a passage, because the vehicle is still in motion, now unaweza angalia madu kuna clinic, unampereka pare. Kama imekuwa wasi. That is the manual management of people who have what? Asthmatic attack, but they don't have what? Inhaler. They need to breathe. Nasema, they need to breathe. Ukienda kwa mountain, imemshika na inhaler, do what I've told you. Okay? And I said, bleeding is the leading cause of death globally. Kenya is among the communities suffering from this one. And I said, proper improvisation of tourniquet, whereby the same unakuja unaweka kwa mguu hivi, unaweka hivi, okay? Kishaweka hivi, hii inatumika kutighten, unairotate vizuri, vizuri sana, unarotate, unatighten, imekuwa tight, unaweka hapo, unakuja nayo, unaingiza hivi, una lock. Right time, we right time, ama the right time, to notify a doctor or nurse, because hii tourniquet imekaa kwa muda, kwa mguu ama kwa mkono, for 1 hour, 2 hours. People have been evacuated, we tourniquet in your place, na wamekuwa, na wamesurvive. Don't take someone in the hospital. Kwa matatu anabunja damu. Stop fast the blood, the bleeding. Arrest the blood, okay? Are we together? Yes. Ani hapo na swali nimemalizia hapo. Naenda kushuka. Today is first aid. Tomorrow, different thing. Ikipatana well and good. Baba moja? Yes. Kuna swali baba? So mmejua kutumia first aid kit, sio? Eh? Amtaanza kupiga aduru, simsaidia kulia pale kwa simu, okay? Sawa, sawa. Yes. Asanteni sana kwa kunisikiza. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutapatana siku nyingine, okay? Yes.